كتاب شانغو قرآني مو بزوانغو قرآني مو بزوانغو قرآني مو بونانغو قرآني كتاب شانغو قرآني مو بزوانغو قرآني مو بزوانغو قرآني مو بونانغو Nisomapo aya zake hutulia roho yangu nataka munipulike niwaambie ndugu zangu kwa hakika visa vyake huathiri moyo wangu hima hima tuishike tupate radhi za Mungu Qur'ani kitabu changu Qur'ani mwongozo wangu Qur'ani mwombezi wangu Qur'ani kumbaonangu Qur'ani kitabu changu Qur'ani mwongozo wangu Qur'ani mwombezi wangu Qur'ani kumbaonangu Ufaulu tukitaka hilo tawaelezeni Ni hapo tutaposhika maneno ya rahamani Ya kweli yanayotoka الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا والصلاة والسلام على من كانت معجزته القرآن وكان إمامه القرآن وكان خلقه القرآن وكان ربيع صدره ونور قلبه وجلاء حزنه القرآن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم خاتم الأنبياء وأشرف المرسلين وعلى آله الطيبين وأصحابه الهادين المهديين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين إن شاء الله tunaendelea kuifasiri surati Hud na leo إن شاء الله tutaanza aya ya 25 tulipoanza kuizungumza katika mukaddima utangulizi wa surati Hud Tulisema kwamba surati Hud ina mada au topics tatu. Ya kwanza tulisema ni masala ya taklif na masulia. Kwamba bin Adam ameletwa hapa duniani akiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa masulia kumwabudu yeye wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Mwenyezi Mungu anasema sikuumba binadamu na majini ila waniabudu. Ana masulia na kanuni Mwenyezi Mungu amempa azifuate. Na huyu ndio bin Adam Muislamu ambaye amini hivyo. Tumezungumza hayo kwa muda fulani. Sehemu ya pili ambayo tutaanza leo katika surati Hud ni qisasun min at-tarikh, visa vya mitume mbalimbali. Tukiwa leo inshallah tutaanza kumzungumzia juu ya Nabii Allah Nuh alayhi salam. Tutazungumza baadaye Nabii Allah Hud alayhi salam tutazungumza baadaye Nabii Allah Saleh na kidogo Nabii Allah Lut na Ibrahim na Shuaib na Musa kisha mada ya mwisho itakuwa ni masala ya al-istiqama istiqama kama tulivyoeleza siku za mwanzo bin Adam ameamrishwa awe na takwa ile takwa ikiwa yaendelea kila siku ndio istiqama yani wewe ukakaa imara ukafuata dini ya Mwenyezi Mungu ukafuata uliamrishwa ukajiepusha uliokatazwa muda wako wote maisha yako hiyo ndio istiqama na sote tuomba Mwenyezi Mungu atupe istiqama kwa hivyo leo tutaanza kwa ufupi kutaja visa na tutaanza na kisa cha Nabii Allah Nuh alayhi salam visa hivi vimetajwa kidogo kabla ya hapa ya sura 11 surati al-a'raf surati yunus ambayo ni sura ya 10 yaja kabla ya surati hud imetaja vile vile lakini kama uslubi ya qur'ani tulivyosema visa havitajwi vote mahali pamoja isipokuwa kisa cha yusuf alayhi salam vinatajwa mahali mbalimbali na umuhimu hutiwa umuhimu wa ile maudhu'i topic yenyewe ni nini Kwa hivyo utaona simekariri lakini kuna lengo. Na tukasema siku moja tutaizungumza juu ya mada hii. Kama kisa cha Nuhu kama tunavyojua kimetajwa kwa urefu kiasi fulani karibu peke yake katika surati Nuhu sura 71. Lakini kuna mambo yametajwa hapa ambayo katika surati Nuhu hayakutajwa.
na haya tutakuja kuzungumza pengine leo au inshallah wiki ijayo, masala ya mtoto wake kwamba alikuwa ni mmoja katika watu ambao hawakumwamini Nabii Allah Nuh alayhi salam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين منزمك سبحانه وتعالى أنا سيما ولقد حقيقة سيسي أرسلنا نوحا تممتمليزا نبي الله نوح إلى قومه كمتمليزا وقوم ياكي أكيواني منك سيما إني حقيقة ميمي لكم نذير مبين نمويني كواؤنيا نكبينيش مامبو وزي وزي كونيني نواؤنيا ألا تعبدوا إلا الله إلي مسيما عبودو كزيكي كوبا ألي يتمليزوا نبي الله نوح كما يتمليزوا ميتميوينجيني واتي ني ألا تعبدوا إلا الله وانبياواتو وسيما عبودو إسبقوا منيزيمو. Tulieleza kwa urefu kwa nini hapa Mwenyezi Mungu anasema Allah ta'budu illa Allah tulipoanza sura ambayo ilikuwa imesema Alif Lam Mim kitabun uhkimat ayatuhu thumma fusilat min ladun hakimin khabir Allah ta'budu illa Allah, kwamba hakika umuhimu muislamu asione yeye ni kumwabudu Mwenyezi Mungu tu. Unaweza kumwabudu Mwenyezi Mungu na ukaingia motoni. Umuhimu ni kwamba humuabudu isipokuwa Mwenyezi Mungu. Unaweza kumuabudu Mwenyezi Mungu ukamshirikisha Mwenyezi Mungu. Maana yake ni kwamba ukawaabudu miungu mingine pia pamoja na Mwenyezi Mungu. Hutavuka. Ndio shahada ikawa hukuambiwa utoe shahada kusema wewe washuhudia kwamba Mola wako atakuwa ni Mwenyezi Mungu tu, bali umeambiwa ashhadu alla ilaha. Kabla ya kumkubali Mwenyezi Mungu wakanyushe miungu mingine yote. Hiyo ni nukta muhimu sana. Kwa hivyo Nabi Allah Nuh anawaambia watu wake, Alla ta'budu illa Allah musimu'abuduni isipokuwa Mwenyezi Mungu. Inni akhafu alaikum adhaba yawmin alim. Mimi kwa nini naambia hivyo? Lau hamtamu'abudu Mwenyezi Mungu, na waogopea adhabu ya siku yawmin alim, siku ambayo ni kali. Au siku ambayo siku hiyo kutakuwa na adhabu. Siku gani? Hii ilitajwa katika mwanzo wa sura vile vile. Na ndio utamu wa Qur'an yaje ikirudi. Ilisema katika Qur'an kabla, afwan, katika sura Hud katika mwanzo ilisema nini? Inni akhafu alaykum adhaba yawmin adhim kabla. Hii yawmin alim ni yawmin adhim. Yawmin adhim ni siku kubwa, siku ya kiyama. Siku ya Mwenyezi Mungu atakapowahesabu watu wema wende mahala pema peponi, wabaya wende jahannam mahali pabaya, yawmun adhim. Ile siku ambayo Mwenyezi Mungu mahali pengine katika Qur'ani anasema la yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna liyawmin adhim. Wale makureishi au makafiri kwa jumla wanahisi wao kama kwamba hawatafufuliwa baadaye wakishakufa, kwa sababu makureishi na makafiri kadhaa kuona wao maisha yao ni hapa duniani tu. Wale watu wasiotaka masuhulia, hawataki jukumu lolote hapa duniani, ni watu aina gani? Ni wale watu ambao waona Mwenyezi Mungu amewaumba abatha, ovyo tu bure, wakae hapa wastarehe, atakayekuwa na nafasi yake ndio, atakayekumnyanyasa mwenzake ndio, atakayekuwa ni fukara ndio, abaki vile vile. Ikimalizika dunia hii hakuna tena kesho akhera. Kwa hivyo la Nabii Allah Nuh atuambia inni akhafu alaikum adhaba yawmin alim. Tukiangalia kama kawaida yetu aya hizi mbili tu tunapata mafunzo gani? Sababu sisi tujaribu kila baada ya aya au aya moja au aya mbili kuangalia mafunzo, sio tafsiri tu, sisi tumepata funzo gani au faida gani kutoka na aya hizi. Funzo la kwanza ni kwamba kila mtume alitumilizwa kwa kaumu yake. Kwa nini? Kwa sababu daia au mtume au mwenye kueleza Uislamu akiwa yeye atoka katika kaumu ile ile, athari yake huwa ni kubwa zaidi. Kwanza wale watu wanamjua huyu ni mtu wa aina gani. Na kawaida daia, tukitukua mfano wa mtume,
yatakayo ni mtu alikuwa na sera mzuri. Kwa nini mitume, watu wengi wanaovyoni, wasema isma, kule kuhifadhiwa, kutofanya madhambi, wamekubaliana wote kwamba huja baada ya utume. Kuna wengine husema hata kabla utume huwa na isma, lakini wale ambao kwamba wasema isma kuhifadhiwa usifanye madhambi yaja baada ya kupewa utume wasema vile vile kabla ya kupewa utume atakao ulikuwa na sira mzuri. Kwa nini? Kwa sababu utawaathiri vipi wewe watu iwapo wewe waamrisha watu kufanya mambo kadhaa. Leo watu wakuona jana na juzi ulikuwa wewe ufanya kadhaa. Waweza kutubia, lakini pointi yangu hapa ni kwamba huu ni dai ya mwenye athari kubwa. Kwa hivyo mitume utawaona huwa wamekuwa vipi wakiwa kutoka kaumu zao tamjua. Angalia Mtume Muhammad alikuwaje? Alikuwa akiitwa as-sadiq al-amin kabla ya kupewa ujumbe. Na utaona mambo yote yakitokea kabla ya kupewa ujumbe na upotofu wa kukataza kutokubali Uislamu, walikisema huyu mtu tumuamini kabisa. Na wengine akisema kama alivyosema Hirqal, alikuwa akisema urongo au alikuwaje? Ikiwa huyo hakuwa mwenye kusema urongo kabla hakulekea aseme urongo kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kila mtume anapelekwa kwa kaumu yake. Kitu kingine cha faida kupelekwa kwa kaumu yake, atakuwa ajua lugha yao. Mwenyezi Mungu anasema wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyana lahum. Hatukumtumiliza mtume wote isipokuwa tumemtumiliza kwa ulimi wa kaumu yao, ajua lugha yao apate kuwabainishia, apate kuwatangazia. Kuna baadhi ya ndugu wafanya kazi mzuri, wala hatuna haja ya kuwasema, watu wanajua na kazi zao si mbaya, lakini wanahimiza sana mtu atoke nchi fulani aje nchi nyingine na aende kwa watu hata hawajui, na pengine hata ile lugha hawajui, kuliko kufikiria kujaribu kuwafanyizia dawa watu wao wenyewe. Yaani mpaka kwe hakuna watu, lakini mimi naona itakuwa ni bora watu wakifanya bidii, wale wananchi wa mahali, wale watu watakuwa mahali pale, ndio kuona kama sisi twasema ikiwa tutataka mwamko wa Kiislamu, kila kabila yataka tufanye bidii, tuwe na da'ia, tumpate mtu ajuae kwa hakika dini ili aitangazie kwa watu wale, ajua lugha yao, ajua mila yao, ajua atasema vipi asigongane gongane asipate shida na fikra zao, ajua atawafuta vipi. Kwa hivyo ndio utaona kila mtume huambiwa ametumiliza kwa kaumu yake. Kuna na jambo lingine ingawa si muhimu sana, lakini saa nyingine lasaidia pia. Da'ia siku zote anapata mtihani, na mtihani wa dawa ni kwamba utapata shida. Ukiwa watoka mahali pale wewe mtegemee Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu ana sababu. Utaona baadhi ya wale watu wako waweza wakasimama na wewe, zile shida zako zisiwe kubwa zaidi. Mfano ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nani alikuwa muhami Mtume Muhammad sana wakati wa Makka? Ni Abu Talib, wala hakuslimu. Na sio Abu Talib, sio mtume peke yake, Abu Bakar alipokuwa amepigwa vibaya wakati mmoja katika Al-Kaaba, mpaka wakafikiri watu amekufa, kaumu yake Taim walikuja wakasema ikiwa Utba alimfanya hivi Abu Bakar atafariki na sisi mpaka tutamua, si waislamu hao. Sasa ile yasaidia vile vile, hatusemi ni lazima, lakini tuwasema ikiwezekana yasaidia. Kwa hivyo kila mtume ametumilizwa kwa watu wake, na kila mtume ametumilizwa, kazi kubwa ni kuwaonya watu. Tulisema sisi mwanzo wa sura hii kwamba Mwenyezi Mungu alisema Alif Lam Mim kitabun uhkimat ayatuhu thumma fusilat min ladun hakimin khabir alla ta'budu illa Allah inni lakum minhu nadhirun wa bashir. Hapa imesema nadhir tu, katika mwanzo wa sura imesema nadhirun wa bashir, mimi ni mwenye kuwaonya wale wasiofanya mambo mazuri wasiokubali Uislamu, na ni mwenye kuwapa bishara wale waliokubali Uislamu. Tukasemaje wakati ule kwa wale waliokuwa kuna wakumbusha? Tulisema indhari inakuja kabla ya tabshir, na indhari zaidi ni kwa watu ambao hawaamini. Watu ambao hawataki kuamini ujumbe wako, usianze kuambia mambo ya tabshiri, bali wahofishe kwanza. Ndipo hapa Nabii Allah Nuh, kwa kujua watu wake ni wapotofu, Mwenyezi Mungu anamwambia isema inni lakum nadhirun mubin, na waonya
sababu najua nyinyi wapotofu hamtaamini. Kwa hivyo nawaonya. Kwa Muislamu ushamuonya shakubali, sasa unaanza kumpa tafsiri. Tafsiri ni kwamba ukifanya amali hii utalipwa kadhaa, ukifanya amali hii utalipwa kadhaa, lakini na moto pia utaondoka na utaingia katika pepo. Pepo ukifanya amali kadhaa utapata firdaus al-aala. Firdaus al-aala ni bora zaidi kuliko pepo nyingine. Kwa hivyo hapa imeambiwa inni lakum nadhiru mubin, ndio funzo lingine tulolipata. Vile vile funzo lingine ambao tulipata ni kwamba katika dawa kitu kikubwa cha kwanza ni kuwafanya watu wa muabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Alla ta'budu illa Allah. Na ndio ikawa shahada ni ashhadu alla ilaha illa Allah. Ile shahada yamaanisha kwamba mimi nakubali nikisema kwa ulimi wangu, nikikiri ndani ya moyo wangu kwamba hakuna mola anayestahili kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu, ikimaanisha sitamwabudu mwingine yote wala sitamshirikisha. Kwa hivyo kitu muhimu ni kuondosha shirki kwanza. Kisha unaleta mambo mengine tena. Ikiwa na ujenge imani. Imani ikijengeka waweza kuleta mambo mengine mengi na itakuwa ni rahisi kukubalika. Na la mwisho katika mafunzo tunayopata kutoka katika aya hizi mbili ni muhimu kuwahofisha watu kwa yomul akhir. Na sisi jambo hili hata sisi ambao tuambiwa tuwajite ni Waislamu, tufanye mambo ya Kiislamu, lakini utaona madhambi yetu yamekuwa mengi kwa sababu gani? Hatuifikiri sana na kuikumbuka sana yomul akhir. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ikthiru dhikra hadhi min ladhat nayl maut, na mauti ndio mwanzo yomul akhir. Sasa sisi utaona tusahau kabisa masala ya mauti na masala ya yomul akhir. Kwa hivyo yomul akhir, na ndio utaona Qur'ani, some Qur'ani haswa ya Makki. Kwa nini Qur'ani ya Makki yataja sana yomul akhir? Kwa sababu ile ni sehemu ya Qur'ani ya kujenga imani ya Muislamu. Kama anavyosema Sayyidatna Aisha radhiallahu anha, lau dini ya Kiislamu na Qur'ani ingeanza kuamrisha watu waswali, wafunge, wafanye wapigane jihadi, wafanye kitu kadhaa kabla ya kujenga imani, watu wengi hawangeweza kufuata. Lakini kama tunavyojua swala ilikuja baada ya nyaka 10, wengine sema nyaka 12 baada ya kuamrishwa watu kufaridhisha swala katika Isra na Mi'raj. Saumu ilikuja katika mwaka wa pili baada ya Hijra, nyaka 15 kutoka Uislamu uanze. Zaka ni hivyo hivyo. Jihadi ilikuja vile vile mwaka wa pili. Hijabu na vitu vingine na kukatazwa khamri ilikuja miaka kadhaa. Kwa hivyo kitu cha kwanza mtu kwa hakika ni kuijenga imani yaumul akhir, na nguzo za imani zikijengeka kikweli kweli, baadaye ukimwambia mtu afanye hili na afanye lile, simu yenye kusema ushimte kwenye line, atakubali tu, atakufuata, atakuwa mridhia. Faqala al-malak. Sasa Nabi Allah Nuh amemwambia kaumu yake maneno aliwaambia, wanajibu al-mala. Wata tuifasiri kisha tujeleze inshallah kwa urefu. Faqala al-mala'u, basi na hapo wakasema wakubwa wa wale waliokufuru, alladhi al-mala'u alladhina kafaru min qaumi, katika qaumi ya Nabii Allah Nuh alayhi salam, ma naraka illa basharan mithlana. Mala ni wale mabwanyinyi, ni wale watu wakubwa, ni wale watu wenye cheo kikubwa. Kama kuna president ni ile group yake ndio mala. Nitakuja kueleza baadhi ya durusi tunazopata. Kitu cha kwanza akamwambia, ma naraka illa basharan mithlana. Sisi tukuona wewe Nuh ni binadamu tu kama sisi. Kama wamwambia itakuwaje uwe ni mtume? Wa ma naraka tabaaka, jambo la pili. Wa ma naraka tabaaka illa alladhina hum aradhiluna, wala hatuoni waliokufuata wewe isipokuwa ni wale watu madhaifu, baadhi ya watu ambao rai zao maoni yao si mazuri, na kwa haraka wamekukubali wewe, hata hawajaiangalia hii masala yako unayosema, wamekubali Uislamu haraka haraka. Wama nara lakum latatu alaina min fadhl, wala sioni, hatuoni wewe wala hao waliokufuata kabla ya kukufuata na baada ya kukufuata kwamba una fadhila, una jambo bora lolote. Alaina mifadhil bal nadhunukum kadhibin,
bali sisi twadhani kwamba wewe wasema urongo. Tuje tuifasiri kwa makini kidogo aya hii moja. Ni aya moja lakini na uzito na maneno mengi. Faqala al-mala'u ay ashabul ghina wal wajaha. Wakasema wale wakubwa, na wakubwa mara nyingi huwa ni watu wenye vyeo na watu matajiri. Na saa nyingine wasema al-mala yamla'ul uyun, wale watu ambao kamba ukiwaangalia wewe wajaza macho yako, wana utisho. Ana vyeo vile walivovaa na vile mashallah walivokuwa, kwa sababu na watu wana raha vile vyao na kila kitu chao. Alladhina kafaru min qaumi wa ma naraka illa bashara mithluna. Kitu cha kwanza wakawa wasema sisi tukuona wewe kama ni binadamu tu kama sisi. Sasa tumezungumza maneno haya na itakuja kujibiwa na Nuh baadaye, lakini kwa ufupi, haimaanishi ikiwa wewe ni binadamu hufai kupewa utume. Kwa sababu sasa hivi sisi tumesema mtume atolewa kutoka katika watu gani? Kaumu yake. Sasa ikiwa wataka kumleta malaika, malaika atakuwa ni mtume kwa malaika wenzake. Malaika aje kuwa mtume kwa binadamu itakuwaje? Malaika sisi tunajua maumbile yake, ameumbwa kwa namna ambayo kwamba la yasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yumarun. Hawa muasi Mwenyezi Mungu kwa ile walioamrishwa na wafanya walioamrishwa. Yani ni watu ambao maumbile yao hawawezi kufanya dhambi. Itakuwaje wewe ni mtume wetu? Yo sisi ambao mara nyingi mimi nasema saa nyingine watu wakitaka kupotoka, utaona ukiwapa kudwa ya sahaba huwa ina athari kubwa zaidi kuliko kudwa ya mtume. Kwa nini? Kwa sababu mtu aweza kusema huyu mtume ni kudwa kweli, lakini mtume Mwenyezi Mungu amemhifadhi asifanye dhambi, mimi na wewe hatukuhifadhiwa. Sasa wewe utakao niwe na mtu kama hapo kwamba yule ambaye Mwenyezi Mungu amehifadhi na mtu kwa ahadi kwamba hatafanya dhambi zozote, ukimpata sahaba huwa hana la kusema, itakuwaje ukimleta malaika? Kwa hivyo hiyo ndio swali lao. Tukiangalia kutoka katika mazungumzo yao, tuangalie mafunzo tunayopata, kwa sababu maudhui haya yatajibiwa na Nuhi mwenyewe, atajibu maneno haya yote. Mafunzo tunayopata ya kwanza ni kwamba mabadiliko yatakayokuja wakati wote mtu akitaka kuleta, watu wanayopinga mabadiliko ni watu gani? Ni mala. Mahali popote angalia wewe, kuna president, kuna na cabinet yake, kuna kitchen cabinet na kila kitu. Sasa wewe wataka kuleta mabadiliko, watu wa kwanza wataka kupinga ni nani? Kwa nini? Wewe ndio, wao ndio wenye maslaha zaidi. Wewe wataka kuleta system ambayo itaondosha yote, mtu yule wa kawaida na mtu ambaye ni dhaifu au ni mtu ambaye hana cheo kikubwa, kwake si ajabu kubwa wala hata kosa kitu kikubwa. Kwa hivyo hii ndio kawaida, na Mwenyezi Mungu ametuambia maneno haya. Mwenyezi Mungu anasema wakadhalika, namna ni hii hii katika aya nyingine, ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhirin, hatujatumiliza kabla yako wewe katika qarya katika mji wote, min nadhirin tukamtumiliza mtu mwonyaji mtume, illa qala mutrafuha, illa wasema wale wakubwa matajiri ndio mala hao wanasemaje, inna wajadna abaana ala umma, sisi tumekuta wazee wetu mwendo wetu ulikuwa ni hivi hivi, mbona wataka kutubadilishia? Wa inna ala atharihim muhtadun. Angalia aya hii, subhanallah, sema tutarimsha sisi. Wa inna ala atharihim, na hindi tafsiri ya zamani Sheikh Abdul Salih hata kabla masala kuja nyayo, na sisi tuwafuata nyayo zao. Kwa hivyo hii ndio kawaida, ndio kawaida kwamba watu wale ambao ni mala hawakubali mabadiliko, na ndio utana mabadiliko pia na mala mara nyingi huwa ni nani? Wazee walioishi waliopata hiki na kile, ndio utaona mabadiliko zaidi yaje kwa vijana na yaje kwa watu ambao masi wale watu wa kawaida. Hiyo ndio kawaida, na Qur'ani yetu inatuonyesha hivyo hivyo. Na kitu kingine, kweli hivi ni sawa mtu kukataa mwito kwa sababu mwito ule umefuatwa na watu madhaifu, au unaangalia ujumbe wa mwito ule? Hilo ni jambo na litajibiwa na Nabii Allah Nuh alayhi salam. Kwa hivyo kwa ufupi, wakamkanyusha Nabii Allah Nuh kwa sababu hizo tatu aliyosema, ni bashara mithlana, na vile vile hatuoni waliokufuata ni watu yani madhaifu,
na watu ambao hata hawajafikiria haraka wamekata shauri na hatuoni fadhila yoyote waliopata kabla wala baada ya kufuata wewe wamekuwa na kitu gani zaidi. Pengine wameongezeka kwa matajiri au wakapata kitu kingine la. Nabii Allah Nuh awajibu. Asema qala ya qaum. Qala Nabii Allah Nuh akasema. Ya qaumi enyi naangalia utamu na adab. Yani qash na jidal inavyofanywa na mitume. Ya qaum, ewe watu wangu. Au kimwona Nabii Allah Ibrahim akizungumza na babake, ya abati, e babangu. Yani na hiyo tufundisha sisi maduat. Katika kuzungumza, tuzungumze lugha ya kumvutia mtu, sio lugha ya matukano. Tutakuja kuzungumza haya inshallah. Kama si leo ni katika wiki ijayo inshallah. Qala ya qaum akasema enyi watu wangu, araaitum in kuntu ala bayyinati min rabbi, maonaje nini lau mimi Mwenyezi Mungu amenipa ufanunuzi, amenipa ujuzi ambao hakuwapatia nyinyi, ala bayyinati min rabbi, wa atani rahma, akanipatia mimi rehma. Na rehma hapa watu wengi wafasiri ni utume au miujiza au yote mawili. Nini mwanipinga? Muonaje mimi leo Mwenyezi Mungu amenifunulia mambo ambayo nyinyi hamyajui, ameniteremsha wahi toba. Na lazima maadamu ni mtume ameniteremsha wahi na amepewa kanuni za kufuata na akanifanya mimi niwe ni mtume. Yaani sasa mimi ikiwa ni bashar au sina mali lakini Mwenyezi Mungu akawa amenitegua mimi, basi sifai mimi kwa mtume wake, ndivyo anavyosema. Wa atani rahmatan min indi, akanipata rehma kutoka kwake yeye. Fa ummiyat alaykum, nyinyi ikafichika ubainishi ule na rehma ile, nyinyi mkahamuoni yale niliyopata mimi. Na ummiyat hapa ni kwamba mmekuwa nyinyi kama vipofu kwa sababu pia hamtaki kuona. Tulizungumza nafikiri kabla, anulzimkumuha, je mimi niwalazimishe kufuata kitu kama hiki? Nitaieleza hii. Wa antum laha karihun, yani mimi niwalazimishe kufuata huu ujumbe wa Mwenyezi Mungu na nyinyi hamtaki? Sitaweza kufanya hivyo. Tunapata mafunzo gani katika aya hizi? Funzo la kwanza ni kwamba kuwa wewe ni bashar, ni binadamu, haikatazwi au haifanywi kawa haifai wewe kwamba ni mtume. Jambo la kwanza. Jambo la pili ni hawa mala kwa hakika hawana mjadala. Mjadala wao kama nilivyosema kabla ni kukataa ujumbe wa Nabii Allah Nuh kwa sababu waliomfuata ni madhaifu. Ujumbe haukataliwi kwa waliomfuata. Ujumbe ukataliwa kwa ujumbe ule. Utie kombo ule ujumbe. Jambo la tatu ni kwamba kutoka wakati wa Nabii Allah Nuh, Uislamu hautaki kumlazimisha mtu kuingia katika Uislamu. Sharia ya Uislamu haikum, si Nabii Allah Nuh ndiye anasema anulzimkumuha, ni walazimishe. Kwa nini? Kwa sababu imani ni mpaka mtu roho yake ikubali. Huwezi kuita imani kwa mtu kwa nguvu, ni qinaa. Na hapa nitatoa aya mbili tu na hili ni muhimu. Na wala Waislamu hawakupigana wakati wowote kuwalazimisha watu waingie katika dini. Waislamu wamepigana kuondosha system inayowapinga wao kuwa na uhuru wao, au wamepigana ni difaa wataka kumaliza wakapigana. Lakini ikiwa hakutakuwa na kitu ambao chawapinga na waweza kupeleka mambo yao kisawasawa, siku zote Waislamu ni watu walokuwa tolerant kweli kweli, wamewacha watu wengine waendeshe dini zao, kwa sababu huwezi kumlazimisha mtu kuingia katika dini. Na Mwenyezi Mungu anasema la ikraha fi ddin qad tabayyana ar-rushd min al-ghay, hakuna kulazimishana au kulazimisha mtu kuingia katika dini maadamu qad tabayyana ar-rushd min al-ghay. Ar-rushd kitu kizuri, dini ya Uislamu imedhihirika wazi, haikupingwa kutokana na dini ya kiupotofu, basi huna haja kumlazimisha mtu. Au mahali pengine anaambiwa mtume, afa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minin, je wewe wataka kuwalazimisha watu mpaka wawe Waislamu? Huwezi. Kwa hivyo hilo ndilo somo tumelipata, sio kwa wakati wa mtume Muhammad na Uislamu kwetu sasa katika mwisho wa Uislamu. Aliyoma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam, sababu dini ya Islamu imekamilishwa kwa kuja mtume Muhammad. Lakini ule ule Uislamu kutoka kwa Nabii Allah Nuh, ambaye takriban ndio katika mitume wa mwanzo baada ya Nabii Allah Adam, ilikuwa kutoka wakati ule
hatukuambiwa sisi tumlazimishe mtu kuingia katika dini kwa nguvu. Waya kaum aendelea kuwajibu Nabii Allah. Na hapa vile vile tupata mafunzo kutoka kwa mitume kama tutakavyozungumza. Vipi wajaribu kueleza dini yao kwa watu pasi na uoga, lakini kwa ndia adabu mzuri. Na sisi saa nyingine huwa tumekuwa hata kuieleza ile dini pengine tuona dharubu, tuona haraj, sio kusema. Tumekuwa katika ile maumbile ya kwamba dini yetu hata kuieleza kwa mtu waona pengine sina haja, mimi ni Muislamu, lakini kieleza sio itaonekana nataka sana mtu aingie katika Uislamu au vovote vilivyo. Lakini mitume walikuwa wafanya kazi sawa. Wa yaqumi la as'alukum alayhi mala. Enyi watu wangu, mimi siwaombi munipatie mali. Yaani kwa ufupi, sipiganii mimi hutume na nyinyi muje katika Uislamu kwa sababu mimi nina manufaa ya kidunia nitapata. Kwa hivyo da'ia ni muhimu sana akifanya da'wa yake asionekane moja kwa moja haraka ataka manufaa yake. Ikiwa ni kazi, ni imamu katika msikiti unalipwa, hilo ni masala mengine. Lakini usionekane wewe wajaribu kuwavuta watu, lakini wewe ushalenga katika leo tunawavuta huyu kwake wataka hiki, ukianza apige kwa darasani kwako siku mbili tatu, yule wataka hiki, waonekana da'wa yako haitakuwa na athari kwa sababu watu waona haraka kwamba wewe ni mtu una mambo yako unayataka. Na mitume wote, hii si Nabii Allah ni mpeke yake, kila mtu mtaona asema mimi siwaombi kwamba nataka mnilipe, malipo yangu yatakuja kwa Mwenyezi Mungu. La as'alu alayhi mala in ajri illa ala Allah, malipo yangu Mwenyezi Mungu atanilipa. Wa ma ana bitariq alladhina amanu, jambo lingine hatuelezwa wale kwamba wasema, lakini hangejibu isipokuwa aliambiwa. Wala mimi sitakuwa ni mwenye kuwafukuza wale walioamini walioko na mimi. Kwa nini? Kwa kuwa wao madhaifu. Semesema yeye sasa hivi pale kwamba wanaokufuata wewe ni aradhiluna baadhi ya rai. Bila shaka ilikuwa kuna wakati kama tutakuja kuona hata katika Mtume Muhammad walikiambiwa na Makureshi wale mabonyenye, ikiwa wataka tukufuate wewe basi waondoshe hawa kina Bilal na kila kadhaa kina kadhaa wawe kwa watu kama sisi. Kwa hivyo mitume wengi vile vile wameambiwa hivyo hivyo. Wa ma ana bitaridi alladhina amanu, mimi sitakuwa ni mwenye kuwafukuza wale walioamini. Innahum mulaqu rabbihim, wao watawakuta mula wao, wawalipe kwa amali waliofanya. Ikiwa ni mema watalipwa mema, ikiwa mabaya watalipwa mabaya. Mimi siwezi kuwafukuza. Walakini arakum qauman tajhalun. Sasa waambia amekuwa mkali kidogo, mimi nawaona nyinyi ni watu mnajahala. Kwa nini? Nyinyi hima yenu kubwa ni masala ya mimi ni wafukuze hawa ambao si matajiri, na kwamba hawa kwa wao ndio wamefuata mwito wangu, basi umekuwa ule mwito wenyewe kama hauna thamani. Hii ni jahilia, ni ujinga, kwa sababu kama nilivyosema kabla, mwito waangaliwa waita kitu gani, sio kwa wale ambao wamefuata. Na kutoka jambo hilo tutataka kutoa baadhi ya aya kueleza ambao Mtume Muhammad SAW alikuwa akijibu jambo hilo vile vile. Mahali pamoja Mtume Muhammad asema qul la as'alukum alayhi ajra, ila ile masala ya ujira. Mimi nawaambia kwamba siwaombi nyinyi munilipe kwa da'wa yangu ninayofanya. Illa almawaddata fil qurba, ila kwa hakika mwenyinyi mtakuwa na mapenzi na mwenye kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, mufuate mwito huu. Mimi sitaki malipo yote. Na mahali pengine anasema Mtume alipoambiwa na Mola yake wala tatrud alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal'ashi, Makureshi walipotaka vile vile akamwambia Mwenyezi Mungu usiwafukuze wale ambao yad'una rabbahum wamuomba Mola wao wakimwabudu Mola wao, bilghadati wal'ashi usubuhi na jioni, yuriduna wajha watakaradhi ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ma alayka min hisabihim min shay, wewe si masulia, huna masulia, si masuli wewe wa hisabu yao siku ya kesho akhira, ikiwa ni wema ikiwa ni wabaya Mwenyezi Mungu anajua. Wa ma min hisabika alayhim min shay, wala wewe vile vile hisabu yako wewe haiwahusu wao. Fatatrudahum, uwe mwenye kuwafukuza. Fatakuna min adh-dhalimin, utakuwa katika madhalim. Kwa hivyo Mtume alikatazwa hivyo hivyo kwa sababu makafiri walitaka jambo hilo. Mahala pengine Mtume SAW anaambiwa maneno yafuatayo:
واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي. كوا pamoja na wale watu ambao wanamuomba Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni. ولا تطع من اغفلنا قلبه ولا سيوطي ولا ambao nyoyo zao zimekhaflika na sisi matajiri lakini hawako hawana haja ya kumfuata Mwenyezi Mungu subhanahu wale waachele mbali andikrina watabahawa wa kafata hawa zao wakana amruhu furta wakawa mambo yao umetupa mipaka kwa hivyo mtume Muhammad aliambiwa hivi hivi na mitume wengine wameambiwa hivyo hivyo na nabii Allah Nuh aliambiwa hivyo hivyo kwa hivyo hiyo ilikuwa ndio jawabu ya nabii Allah Nuh wa ya qaumi man yansuruni min Allah in taratuhum anasema nabii Allah Nuh je ni nani atakayeninusuru mimi kwa Mwenyezi Mungu ikiwa mimi nitawafukuza watu walioamini kwa sababu mafukara tu au vyo vyao si vyo vikubwa afala tadhakkarun hamufikirini mafunzo tunayapata hapa ni kwamba da'ia yataka ayeye hajali kutangamana na watu wote na muislamu asiwache kutangamana na watu fulani wakiwa na imani za kisawasawa kwa sababu ya kuogopa wale watu wengine ambao hawana imani kama hizo kwa sababu inna akramakum inda Allahi atqakum aliyebora kwa Mwenyezi Mungu ni yule mwenye kumogopa Mwenyezi Mungu peke yake na ni muhimu kama alivyoambia wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal'ashi tujaribu kuishi na watu ambao wako karibu na Mwenyezi Mungu kwa nini kwa sababu mtume anasema almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil binadam anafuata dini mwendo wa rafiki yake yule anayetangamana naye kwa hivyo mtu angalie atamtegua rafiki gani wewe umfanye rafiki kwa sababu ya mambo mengine jaha ya ulimwengu mali na kitu kadha si dini kwa hivyo wewe utakuwa na hatari na haimaanishi kwamba hufai kuwa na watu wenye nafasi ikiwa watu waenda usawa kuna uzuri wake kwa sababu hawa ukitangamana nao ambao hali yao ni mafukara inakufanya wewe umshukuru Mwenyezi Mungu na wale wenye nafasi ukitangamana nao bora wewe na dini wanakufanya na wewe nawe ufanye kazi kwa bidii na hatukukatazwa katika Uislamu kufanya kazi kwa bidii wala kuifanya hali yako ya nafasi yako iwe ni nzuri zaidi uangalie familia yako kwa uzuri na upate kuwasaidia watu wengine hakuna ubaya kitu muhimu isiwe ule urafiki wako na watu ambao daraja zao ni kubwa lakini ikawa dini yao ni dhaifu sana hapo itakuwa ni hatari ukiweza kupata ambao wako sawa hakuna ubaya kwa hakika wala aqulu lakum anaendelea kujibu nabii Allah Nuh na tutaendelea mpaka kumaliza majibu yake yale inshallah wala aqulu lakum indi khazainullah wala mimi sisemi kwamba mimi nina hazina za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yani mimi nina mali si aliambiwa pale sito kuona mbashara mithla nana hakuna fadhili yoyote ulionayo awajibu kwamba mimi sisemi kwamba nina hazina la Mwenyezi Mungu ameniumba hivi hivi nafasi yangu ni hii unayoiona sina makubwa zaidi ya hayo wala a'lamul ghaiba si aliambiwa huyu ni binadamu tu kawaida kwa hivyo mimi sijui ghaibu sijui mambo ambayo hayamefichika na Mwenyezi Mungu yani mimi ni mtume najua kiasi kile cha Mwenyezi Mungu alionambia mengine siyajui kwa hivyo hamwezi nyinyi kusema mimi kwa ni mtume ni sharti niwe ni mtu ambaye najua mambo ya ghaibu la mimi ni kama nyinyi ila baadhi ya mambo najua ambayo nyinyi hamjui kwa sababu naletewa wahi katika baadhi ya mambo ya ghaibu kiletewa wahi nitakuwa najua ikiwa mengine sikuletewa sijui wala aqulu inni malaka ashawajibu wala sisemi kwamba mimi ni malaika la mimi si malaika ولا اقول للذين تزدري اعينكم ولا سسمي قوالي ambao nyinyi mawadharau mtuangalie kwa macho yenu mnawadharau lan yutiyahum Allah khaira kwamba wale madhaifu Mwenyezi Mungu hatawapatia khair pengine wale madhaifu Mwenyezi Mungu anawafanya wafanye amali zao mzuri na atawalipa hapa duniani au kesho khaira watakuwa watu wema mimi sisemi kwamba wale si watu wenye cheo Mwenyezi Mungu anajua ikiwa anatakwa zaidi inaonekana ni watu watukufu kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala الله اعلم بما في انفسهم نهي ndio utamu wa Qur'ani na tauhid mtume yoyote hajibandiki mambo ambayo hakupewa sisi ndio tukimpenda mtu awe ni binadamu kawaida ni shekhe au ana cheo gani wali tuambandika mambo ambayo hana na mtume tukambandika zaidi la Qur'ani ukiangalia yamweka mtume mahala pake
Mwenyezi Mungu mahala pake na kila kitu mahali pake. Asema Allahu a'lamu bima fi anfusihim. Mtume hawezi kumjua mtu yuko vipi isipokuwa apewa wahi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Allahu a'lamu bima fi anfusihim. Mwenyezi Mungu ndiye anayejua ziliomo katika nafsi zao hawa watu ambao nyuma waita madhaifu. Inni idhan la min adh-dhalimin. Ikiwa mimi nitakuwa ni mwenye kuadharau watu hawa au vile vile kama tulivyosema kabla niwafukuze, nitakuwa mimi ni katika madhali. Kwanza nimejidhulumu nafsi yangu na nimewadhulumu hawa ambao wataka kuingia katika khairi wafuate dini ya Mwenyezi Mungu, mimi nataka kuwatoa kwa sababu yenu nyinyi. Na maneno haya haya aliambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla, lakini kwa ibara tofauti kidogo tutaitoa aya hiyo. Aliambiwa kul, Mtume Muhammad sema, kwa sababu na yeye vile vile alikiambiwa huyu ni mtu hata hakupewa cheo chochote wala hakupewa mali mengi. Makureshi wakimwambia kwa nini utume usije katika watu wawili minal qaryati adhim, katika miji miwili, mji wa Maka na mji wa Taif, wategulie wale watu ambao ni wakubwa kweli kweli kina Utba na wengineo, mbona mpatiwa wewe ambao ni maskini na ni yatima na kila kitu? Kwa hivyo aliambiwa aseme Mtume qul la aqulu lakum indi khazainu Allah, kama pale, lakini mbele tutaona mitafauti kidogo. Sema mimi la aqulu, sisemi lakum kuambia nyinyi indi khazainu Allah, kwamba mimi na hazina za Mwenyezi Mungu. Wala a'lamu al-ghaiba, wala mimi sijui ghaibu, mambo yalofichika. Wala aqulu lakum inni malak, wala sisemi kwamba mimi ni malaika. In attabi'u illa ma yuha ilayya, ndio imezongezwa kidogo. In attabi'u illa ma yuha ilayya, mimi nafuata yale niliyopatiwa wahi. Hata hiyo ghaib, ikiwa nimepatiwa wahi nikaelezwa, nitakuwa nimejua. Sikupatiwa wahi sijui. Qul hal yastawi al-a'ma wal-basir afala tatafakkarun, katika aya hii ya malizia. Sema wewe basi walingana al-a'ma kipofu, wal-basir na mwenye kuona, afala tatafakkarun, hamufikiri nyinyi? Wiki iliyopita tulizungumza kwamba watu walikuwa mapote mawili, a'ma na absam. Akam a'ma, mmoja ambaye ni kipofu na hasikii, na mwingine aona na asikia. Kipofu na asosikia ni mtu ambaye hakufuata mwito wa Mwenyezi Mungu, anaona na asikia ni Muislamu. Walingana hawa? Hawalingani. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu ajibu vile vile hivyo. Mafunzo ambayo tuyapata kutoka katika aya hizi ni kwamba mara nyingi watu watukua utajiri kwamba ndicho kitu ambacho chaweza kumfanya mtu au awe ndio kiongozi katika jambo lolote mpaka jambo la dini. Mahali pamoja Bani Israel walikiambiwa na mtume wao, walipoambiwa qala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malika, alipoambiwa kwamba Mwenyezi Mungu amemjalia Talut atakuwa ni mfalme wenu kwa Bani Israel, basi kitu cha kwanza walisema itakuwaje apewe ufalme wala miuta saata min almal, wala hakupewa yeye mali mengi. Kwa hivyo hii ni fikra isiyo kwa kisawa. Mali sio kitu ambacho ni lazima ndio cha mtafautisha mtu kuwa kiongozi, hasa katika kiongozi wa dini. Na jambo la pili tulisema ni masala ya malaika. Maadamu sisi binadamu, sawa yake mitume wetu wawe ni binadamu. Na jambo la tatu ni kwamba tabaka, classes, zilikuwa wako kutoka kwa Tanoe. Yaani utaona watu wapigania kwa nini wewe utangamanisha na watu aina kadhaa. Kwa hivyo hii masala ya hierarchy na classes ni jambo ambalo mushkili hii uko siku zote, hasa katika watu ambao ni wa jahiliya. Kwa dakika chache zilizoko tunaweza tukasema kwa ufupi, tukisha wiki ijayo tukaeleza kwa urefu walimwambia nini Nuh. Qalu, wakasema wale mala ya Nuhu, ewe Nuh, qad jadaltana fa aktharta jidalana, umejadiliana na sisi na mjadala wako kazidi sana. Kawaida watu wapotofu wakishindwa hoja, hawezi tena, hawana hoja, huingia katika hayo tutakayosema. Fa aktharta jidalana fatina bima ta'iduna, bas lete hayo lutuagizia, sio unasema utakuja adhabu, ilete adhabu kwa Mwenyezi Mungu. Yani sasa hawana tena hoja, washashindwa kwa hoja zao. Ima husema hivyo au husema vipi au huanza kukutisha wewe, tutakufunga
tutakupiga mawe mpaka tukuue, tutakutoa mji wetu. Na hivyo ndio kawaida kutoka wakati wa Nuh, wakati wa Mtume Muhammad na mpaka sasa. In kunta minas sadiqin, ikiwa wewe ni msema kweli na umesema tutapata adhabu sisi, lete hiyo adhabu, angalia Nuh aliwajibu vipi. Qala innama yatikum bihi Allahu insha'a. Hakika atakokuwa aletea adhabu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa ametaka. Yaani sio mimi, adhabu haiko mikononi mwangu, iko mikononi mwa Mwenyezi Mungu, na wakati ule na utakaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tulisema kabla Mwenyezi Mungu yumhil wala yuhmil, atoa wakati nafasi, lakini haisahau ile jambo, malipo yake si haraka. Qala innama yatikum bihi Allahu insha'a wa ma antum bimu'jizin. Wala nyinyi hamutakuwa ni mwenye kumshinda Mwenyezi Mungu akitaka kuwaletea adhabu, hamwezi kumponyoka, atawaadhibisha tu. Wala yanfa'ukum nushi in aradtu an ansaha lakum, wala nasaha zangu hazitonufaisha nyinyi iwapo nyinyi hamuitaki hii dini, hamutaki nasaha yangu. In kana Allah yuridu an yughwiakum, ikiwa Mwenyezi Mungu amekata shauri kuwawacha nyinyi mupotee, sio atawapoteza. Nyinyi mtaka kupotea na Mwenyezi Mungu hataki kuintervene kwa nguvu. Na Mwenyezi Mungu kawaida tumesema dini yake hamlazimishi mtu kwa lazima awe. Mwenyezi Mungu atawaacha muendelee, basi mtaendelea kupotea na saha yangu mimi haiwezi kufanya kitu. Mimi binadamu. Na Mtume aliambiwa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Wewe huwezi kumongoza unayemtaka. Mwenyezi Mungu ndiye anayemongoza anayemtaka. In kana Allah yuridu an yughwiakum, iwapo Mwenyezi Mungu ataka kuwaacha mupotee, huwa rabbukum, yeye ni mola wenu. Mimi ni mjumbe tu, shafanya yangu, in alayya illa albalagh, kazi yangu mimi kufikilisha tu ujumbe. Wa ilayhi turja'un, lakini jueni mtarudi kwake. Mkitokubali ndiye kisawa, mtafufuliwa, mtatiwa adhabuni katika jahannam, na watisha vile vile kwa masala ya yawmul akhir. Inshallah leo tutakoma hapo tukimalizia kwamba moja, na kipengine tusina haja ya kurudi maudhui haya, kujadiliana kwa njia nzuri haikukatazwa katika Uislamu, bora iwe ni kwa adabu ya kisasa. Mwenyezi Mungu anasema ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasan wajadilhum billati hi ahsan, lingania watu kuenda katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa hikma na mawaidha mazuri, na ujadiliane nao kwa njia nzuri. Na Mwenyezi Mungu anasema wala tujadilu ahla alkitabi illa billati hi ahsan, usijadiliane na watu ahlu kitabu, watu wa kitabu, yani watu Yahudi na Manasara, illa kwa mambo maneno ambayo ni mazuri. Inshallah tutakoma hapo na tuendelee tena aya zitakazofuata inshallah. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين وجزاكم الله خير.